Tunakubaliana kwamba huu ni wakati wa dijitali. Maisha yamebadilika na karibu kila kitu kimebadilika. BSmart tupo kukupeleka kwenye fursa za dijitali. BSmart ni shule, ni chuo, ni kituo huru cha elimu, teknolojia na ubunifu kwa ajili ya vijana na wajasiriamali, yani entrepreneurs, kufanikisha malengo yao kielimu na kiuchumi. BSmart tunashirikiana na wazazi kwenda kwenye digitali ili kuwajengea vijana fursa. Tunazo program za elimu na kukuza vipaji. Tunachochea ubunifu na matumizi ya teknolojia na hatimaye tunawajengea vijana wafanikishe ndoto zao. BSmart tumebuni njia ya kukabiliana na changamoto ya mtaji kwa wajasiriamali wadogo na vijana wanaohitaji kujiajiri wanapohitimu masomo yao. BSmart tunakuhudumia popote ulipo Tanzania. Jisajili na BSmart Club ili tukuhudumie kwa urahisi. Tembelea tovuti yetu www.bsmartbrands.co.tz, TV yetu ya mtandaoni BSmart 24, tupigie simu, tu SMS au WhatsApp. Tucheki pia Facebook, Instagram na Twitter kufahamu huduma zetu. Tunapatikana saa 24. Tupigie katika 0710819486 au 0629461383. BSmart tunakusogezea fursa. Kutokea kwa janga la corona kumetupa sisi fursa ya kufikiri na kuja na ubunifu mkubwa zaidi. Mwanzoni tulifikiria mradi ambao utahudumia mkoa, lakini janga hili la corona lilivyoleta tatizo ambapo huduma nyingi za elimu zimefungwa, vyuo vikasimama, wanafunzi wakakaa nyumbani, tukafikiria namna ambavyo tunaweza tukawahudumia watu hawa wakiwa nyumbani na ikiwezekana waendelee na shughuli zao za elimu kama kawaida. Kwa hiyo hatimaye tumekuja na wazo la ubunifu wa kuanzisha kituo cha huduma za elimu, teknolojia, ubunifu, biashara na kukuza vipaji, lakini ambacho kitaendeshwa kidijitali kwa maana ya mfumo wa masafa. Kwa hiyo kituo hiki kinapozinduliwa leo sasa kinamwezesha mtu yeyote akiwa mahali popote, sio tu Tanzania sasa, hata duniani, mahali popote anaweza akajisajili kwenye kituo chetu na akapata huduma kutokea kwenye kituo chetu ambacho sasa kipo Msoma, na hatimaye tukafanya biashara tukipata mauzo kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, na hatimaye kufanikisha njozi na malengo yale ambayo tulikasimiwa kama sekta binafsi. Kwa hiyo leo nimewaalika sasa tuweze kuwaeleza kwa kifupi mradi wetu ambao tunauita ni BSmart Online Center, ambao tunauzindua leo saa 10 kamili, niwaonyeshe jinsi utakavyofanya kazi. Kwa nieleze tu kwa kifupi kwamba njozi ya huu mradi ni kushirikiana na wazazi. Yaani wadau namba moja ambao tunashirikiana katika mradi huu ni wazazi, na lengo letu ni kuwawezesha vijana kufanikisha ndoto na malengo yao kielimu na kimaisha. Tulipokuwa tukichunguza mfumo wa elimu wa Tanzania, tukagundua kwamba kuna vitu muhimu sana havijaingizwa katika mfumo, lakini vitu muhimu sana katika maisha. Kwa hiyo kupitia sasa mradi huu sisi tunakwenda kushirikiana na serikali kusaidia kupunguza, kuziba zile gaps, yale mapungufu ambayo kwa sasa mfumo wa elimu haujayachukua, lakini ni mambo muhimu katika mchakato wa elimu wa kijana. Na kupitia mradi huu sasa mwanafunzi akiwa mahali popote kwenye shule yake, kwenye chuo chake, kituo chake, akiendelea na mchakato wake wa elimu, anaweza pia kujisajili na kituo hiki na kuongezea mahali ambapo panapungua ili aweze kufanikisha malengo yake kielimu. Lakini mradi huu pia hautaishia kwenye elimu, utakuja pia kutoka kwenye maisha. Hawa vijana baada ya kutoka mashuleni wanakuja kwenye maisha. Huku kwenye maisha kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto namna ya kuanzisha miradi hasa ya kijasiriamali, kuna changamoto za masoko, kuna changamoto za mitaji. Kupitia kituo hiki pia watapata angalau msaada wa kutatua hizo changamoto ambazo zitawakabili wanapokuwa katika mchakato wa maisha. Dhamira yetu tumekusudia sana kuwekeza ili kuzalisha fursa, ili kumwezesha kijana kujifunza kwa ufanisi na kumjenga kuwa mtu makini na mbunifu anayeweza kutumia elimu yake, kipaji chake na fursa zinazomzunguka ili aweze kufanikisha ndoto yake. Ulimwengu wa leo umejaa fursa nyingi, lakini changamoto kubwa tulionayo ni kwamba tuna vijana ambao hawawezi kuzichukua zile fursa na kuzifanya kuwa faida kwa upande wao. Sasa kupitia hiki kituo tunakwenda kuwasaidia vijana wa Tanzania na wao waweze kujua namna wanavyotumia fursa zinazowazunguka. Na fursa kubwa sana sasa hivi ni fursa ya teknolojia. Mtaona kwamba kwa kutumia nguvu ya teknolojia leo sasa tunaanzisha mradi ambao tunaweza
kuuza na sisi bidhaa zetu mahali popote duniani, lakini tukitokea katika mji wetu wa Msoma. Huu mradi umelenga kuwahudumia watu wote, hasa tukianza na watoto wadogo. Yaani tunafikiria kwamba mtoto tangu anazaliwa, ikiwezekana kama mzazi atatoa ushirikiano, anaweza kuanza mafunzo kupitia kituo chetu cha kidijitali. Huu mradi utasapoti watoto katika ngazi ya nasari, watoto ngazi ya shule za msingi, sekondari, lakini pia tutakuja kuwachukua watoto wa high school, watoto wa vyuo mpaka vyuo vikuu, wanafunzi wote wanakuwa covered. Tuna program mbalimbali ambazo kila mmoja anapata huduma kupitia mradi huu. Lakini huu mradi pia unasapoti wanafunzi wanapokuwa wamemaliza masomo yao, waliohitimu kidato cha 4, kidato cha 6, vyuo na vyuo vikuu, wote wanaweza kuhudumiwa kupitia mradi huu kwa mahitaji yao ya kimaisha. Sasa huduma zetu tumezibuni ili kuweza kufanikisha mambo yafuatayo. Kwanza, kufanikisha malengo ya kielimu ya mtoto. Tunataka kupitia huduma hizi tumsaidie kila mwanafunzi ambaye anataka kusoma afike mwisho. Asikutane na vikwazo ambavyo vitamzuia yeye kufika mwisho wa safari yake ya kielimu. Maana utafahamu kwamba katika safari ya kielimu kuna mambo mengi. Kuna watu wanashindwa kwa sababu hawana malengo, lakini kuna watu wanashindwa kwa sababu wazazi hawana uchumi wa kutosha. Sasa kupitia mradi huu tunadhani tutapatua sehemu ya changamoto. Mradi huu pia unasaidia kukuza ubunifu na vipaji. Mtafahamu kwamba dunia ya leo kipaji ni moja ya kitu ambacho ni biashara kubwa. Zamani kwetu wazazi ulikuwa ukimkuta mtoto anacheza, anachapwa viboko kwa sababu anaambiwa aende akasome. Lakini leo matajiri wakubwa duniani ni pamoja na watu waliotumia vipaji vyao. Katika mfumo wetu wa elimu tuna changamoto ya kuvijenga vipaji vya watoto na vipaji vya vijana. Sasa kupitia kituo hiki, wakati mtoto anasoma pia anapata fursa ya kujenga kipaji chake, lakini pia anapata fursa ya kuwa na ubunifu ambao akitaka mahali pa kufanyia majaribio ubunifu wake, kituo hiki kinatoa support ili mtoto aweze kufanya majaribio ya kukuza ubunifu wake. Tunataka pia kupitia kituo hiki tuweze kusapoti masuala ya teknolojia. Utafahamu kwamba tangu leo mtoto anapozaliwa anakutana na teknolojia. Leo huduma zote duniani zinafanywa kutumia teknolojia. Elimu inataka matumizi ya teknolojia, huduma za afya zinataka teknolojia, kilimo kinataka teknolojia, uvuvi inataka teknolojia, biashara zinataka teknolojia. Kwa hiyo ni kwamba teknolojia ni moja ya nyenzo ambayo inapaswa sasa iingizwe katika mfumo wa elimu, kuanzia ikiwezekana ngazi ya nasari mpaka vyuo vikuu. Lakini kwa mfumo wa sasa utaona kwamba kuna baadhi tu ya wanafunzi wanapata masomo yanayohusu teknolojia wanapokuwa kwenye vyuo. Alafu kuna wanafunzi wengi sana wanaachwa katika mfumo ambao hawahusiki kabisa na masuala ya teknolojia. Wanakuja kukutana nazo huku mtaani wakiwa hawajajengwa wala kuandaliwa. Kwa kupitia mradi huu tunakwenda pia kutoa sapoti, kuwawezesha vijana kufahamu ni teknolojia zipi zilizopo duniani, kuchochea matumizi ya zile teknolojia, lakini pia kuwawezesha kuzitumia zile teknolojia, ikiwa ni pamoja na teknolojia za mawasiliano. Leo kila kijana anayemaliza kidato cha 4 anataka kuwa na simu. Lakini nataka niwaambie hizi simu watu wengi wanazitumia sio zaidi hata ya 20% ya makusudi yaliyokusudiwa. Unakuta wanazitumia katika kiwango kidogo. Hizi simu yani ni chombo kikubwa sana ambacho kinaweza kumwezesha hata kijana kuingiza kipato na kuendesha maisha yake. Lakini unakuta mtu anatuma tu message, anapiga simu, anawasiliana kwa WhatsApp, anadhani amemaliza. Kumbe kuna fursa nyingi ambazo anaweza akazitumia kupitia teknolojia ya mawasiliano na ni simu aliyonayo mkononi mwake. Lakini pia kupitia mradi wetu wa kituo cha Bismart Online tutakuwa tunasaidia vijana kujifunza mambo ambayo ni muhimu katika maisha, lakini kule shuleni hayafundishwi darasani. Sasa kupitia kituo hiki mwanafunzi akijisajili anaanza kujifunza. Kwa hiyo kule atajifunza physics, chemistry na historia na jiografia, lakini huku atafundishwa pia stadi za maisha ambazo hatimaye anapokuja kuhitimu anakuwa amehitimu katika nyanja zote, na mwisho wa siku anakuwa ni kijana makini anayeweza kuishi kwa kujitegemea. Na huduma zetu pia zimejikita kutengeneza fursa za mitaji. Mtafahamu kwamba mimi ni mtaalamu katika shughuli za fedha na miaka yangu karibia 10 nimekuwa nikiwekeza kutafuta namna ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo kutatua changamoto za mitaji. Tulishajaribisha miradi kama 2 kafeli, lakini nataka nikwambie mradi huu sasa tunaweza kufanya utakuwa ndio suluhisho ambalo wajasiriamali wadogo wenye mawazo mapya ya kibiashara au wanataka kukuza shughuli zao kupitia mradi huu, na wao wakijisajili kama wanafunzi
watapata shule, watajengewa misingi ya ufahamu wa usimamizi wa shughuli za fedha, alafu mwisho watawezeshwa kimitaji waweze kukuza na kuendeleza shughuli zao za kibiashara. Hasa vijana waliotoka mashuleni tunakusudia sana kuwajenga, maana hawa tunaamini wanapokuja huku mtaani wana mawazo, lakini haya mawazo yanatakiwa yajengewe mahali ambapo yatastawishwa. Sasa ni changamoto gani ambazo tumekusudia hasa kuzitatua? Changamoto ya kwanza ni kwamba zaidi ya 50% ya vijana wanamaliza masomo wakiwa hawana malengo, wanataka kufanya nini kwenye maisha. Utashangaa mpaka mtu anafika anamaliza form 4, unamuuliza hivi, unataka hasa kwenye maisha ufanye kitu gani? Anakwambia mimi bado sijaelewa. Kuna wanafunzi wanakwenda mpaka chuo kikuu, amemaliza, amesoma kozi ya ualimu, amesoma engineering. Hebu muulize, hivi kwa nini ulisoma kozi ya engineering? Anakwambia nilisoma hii kwa sababu ilikuwa na mkopo. Nilisoma hii kwa sababu wazazi walipenda nisome. Maana yake ni kwamba yeye kama yeye hakuwa na malengo. Sasa kupitia mradi huu tutawawezesha vijana tangu katika elimu ya msingi waanze kuwa na malengo. Na nikwambie, mtu aliye na malengo, kule tu kuwa na lengo ni kama umeshafanikiwa kwa 50%. Na kitendo cha kutokuwa tu na lengo tayari umeshafeli, kwa sababu umeshafeli hata kabla hujaanza, ni kwa sababu tu haukuwa na lengo. Kwa mradi utawawezesha vijana kujiwekea malengo, alafu sisi kupitia kituo tutawasapoti kufanikisha yale malengo. Lakini pia mradi huu utawawezesha wazazi kujenga uchumi ili waweze kuwasomesha watoto. Maana lazima, hata kama serikali kwa sasa pia inahimiza elimu bila gharama, lakini bado kuna mahitaji ya lazima. Watoto wanataka mavazi, wanataka madaftari, wanataka huduma mbalimbali waweze kufanikisha elimu, mambo yao ya elimu. Sasa mzazi lazima awe na uchumi. Kupitia mradi huu, kama nilivyosema, wadau wetu namba moja ni wazazi, tunashirikiana kujenga uchumi ili waweze kupata nguvu ya kusapoti mahitaji ya elimu. Lakini pia huu mradi una bidhaa ambazo zinawajengea vijana uwezo wa kufikiri na kubuni. Unajua kule shuleni tunaposoma yale masomo yale ni fursa ambazo zinamwezesha kijana kupata sapoti ya kiuchumi. Sapoti ya kiuchumi ambayo itamwezesha kufanikisha malengo yake kielimu, lakini pia kufanikisha malengo yake ya kimaisha baada ya elimu. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nihitaje sasa kituo chetu cha BSMART ambacho kinatumia jina la www.bsmartbrands.co.tz. Tulitaka kutumia .com, lakini tukasema tunataka pia kituo chetu kitangaze Tanzania. Kwa hiyo tukaweka iwe .co.tz. Kwa mtu akiona .co.tz anajua hii ni Tanzania, ni product ya Tanzania. Hicho ndio kituo chetu cha BSMART. Na karatasi inayofuata sasa inaeleza huduma mbalimbali ambazo tutazitoa na gharama zake. Maana unapotaka kufanya biashara ambayo ni ya mtandao lazima uwe wazi sana. Kwa hiyo ina maana mteja wetu atajua bei zetu akiwa popote, wala hahitaji tena kupiga simu. Akiona tu labda sana apige kuomba punguzo, lakini bei ziko pale zinajulikana na kila mtu anaweza akachagua huduma ambayo anahitaji. Na leo katika huduma zote tunazindua huduma ya tiketi za BSMART ambazo ni kadi, special kadi kabisa, ambazo hizi zinamwezesha kila mteja wetu kuhudumiwa akitumia special number. Mtafahamu kwamba namba ni kitu muhimu sana, maana kinatumika karibia kila mahali. Ukienda shuleni unapewa namba ya usajili, ukienda benki unapewa namba ya benki. Katika mfumo wa kimtandao ambao watu wengi hawajui ni kwamba kila account unayojisajili, iwe ya Facebook, iwe ya email, inapewa special number. Sasa katika miamala ya fedha kuna namba, upande wa simu kuna namba, nchi kama nchi tuna namba. Sasa tukasema pia na sisi BSMART tutakuwa na special number yetu. Hii special number yetu inanunuliwa kwa shilingi 10,000. Ila wakati huu tunapozindua mradi tutaiuza kwa nusu bei ambayo ni shilingi 5,000. Na kila mteja wetu, hii ndio bidhaa namba moja anatakiwa kwanza kuipata. Maana hii ndio itamwezesha sasa kuhudumiwa katika huduma zingine zote. Kwa hiyo na leo nitawakaribisha nyie, mtakuwa ni wadau namba moja ambao mtapata hizi namba. Lakini hii namba ukiangalia ina fursa mbili. Fursa ya kwanza inakuwezesha kupata huduma za BSMART. Fursa ya pili inakufanya kuwa mwanachama wa klabu yetu inaitwa BSMART Club. Na ukiwa mwanachama wa BSMART Club, humu ndani kuna fursa nyingi sana. Kuna fursa nyingi sana. Maana kupitia hii club unategemea sasa wewe kama mjasiriamali, kama mwanafunzi unaweza ukafikiria wazo fulani, na kama mwanachama ukaliwasilisha lile wazo, na sisi tutakusapoti kuliwezesha lile wazo kimtaji kama mwanachama. Mtu ambaye sio mwanachama hawezi kupata fursa kama hizo. Lakini pia kupitia
wanachama wa BSMART Club tutakuwa na kitu kinaitwa BSMART Challenge. BSMART Challenge ni fursa ya kujenga uwezo wa kiubunifu wa vijana na wanachama wetu, lakini uwezo wa kipaji cha vijana au wanachama wetu, na mwisho wa siku utakuwa na zawadi nyingi sana zinatolewa kupitia zile BSMART bonus kwa lengo tu la kusapoti ubunifu, kusapoti vipaji, kusapoti vijana waweze kufanikisha malengo yao. Kwa hiyo leo tunategemea kuuza kadi zaidi ya 300 ambazo tumeziandaa, na kwa hiyo ninyi mtakuwa ni wateja wetu wa kwanza. Na si kwamba hizi kadi mnazipewa kama zawadi tu, nataka niwaambie BSMART atawalipia hizi kadi ili ninyi muwe sasa wanachama hai ambao ni members wa BSMART na mtakuwa mabalozi wa BSMART. Kundi kama manne, lakini kundi kubwa ni la vijana. Kuna watoto, kuna wanafunzi, kuna vijana, alafu kuna watu wanaowawezesha vijana. Hapa sasa utakuwa unaongelea sana wazazi na walimu. Hawa wote wako kwenye mpango wetu, na kwa mwaka huu 2020 kabla Disemba haijaingia, tumekusudia kuwafikia watu 100,000. Ina maana huu mpango kama utatekelezeka tulivyokusudia, watu 100,000 watakuwa angalau wamefanikiwa kupata huduma fulani kutoka BSMART kupitia mpango huu. Kwa hiyo kwa lengo la mwaka huu tunafikiria kwamba tutawafikia watu 100,000. Lakini katika watu 100,000 90% watakuwa ni vijana wa kike na wa kiume. Na hasa wa kike, unajua vijana wa kike ni moja ya watu ambao tumegundua kwamba angalau wakiongozwa wanapokea na wametulia katika kutekeleza maelekezo tunayowapa. Unajua vijana wa kiume wana mambo mengi sana, lakini hao nao wako covered. Kwa hiyo mpango huu tunapoongelea vijana tunamaanisha vijana wote wa kike na wa kiume. Na wale ambao wanadhani sasa ni vijana wakubwa walishafika ule umri wa kawaida wa vijana, tutawakaribisha kupitia darasa linaloitwa wajasiriamali. Hao nao wana fursa yao. Karibu. Subscribe na kushare kunufaika na fursa na bonus za BSMART.